Kwanza wacha nishukuru hata mimi siku ya leo kwa kupata nafasi kufika hapa. Ya pili ni kusema ya kwamba sisi zote tuko na usuni sana. Kwa sababu wakati wa mvua kama hii, wakati wa shida kama hii ya corona, tunapata wananchi wetu wako nje kwa maji kama sahi. Tumepanda siku ya leo, tulikuwa tukienda mwisho wa biko nyingine inaitwa Kigingi Tatu. Huko tumejenga hata ECD ya watoto yetu pande ile. Hiyo tunatumia tunataka wananchi wa sehemu ile wapate nafasi ya kufanya nini? Kusoma, si ndio? Pande hii ya chini mheshimiwa KK amewaambia hiyo hospitali governor angekuja kufungua wiki ijayo. Kwa sababu hiyo hospitali tumepata nurses wa kuhudumia nyinyi hapa, lakini shida hii ya corona hata sisi tumeshindwa imetoka. Hii shida ya kubomolewa manyumba imetoka wapi? Si ndio? Lakini ile kitu tunaomba saa hii ni kwamba waje tuonyeshwe boundary ya msitu ni wapi. Tumekuwa na map ingine hapa, tumemwonyeshwa na Ayabei. Hiyo map inatuonyesha msitu iko wapi na kwa wananchi iko pande gani. Si ndio? Lakini tunataka tuambiwe hii boundary inafika wapi na mupewe notisi ya kutosha ili mutoke huko. Si ni kweli? Na hata kama umekuwa huko ndani, hata mupewe nafasi ya kutosha ya kuvuna mahindi yenu ama viazi yenu.